Mbuyu una sifa mbili kuu, ukubwa au kimo chake na miaka yake. Mbuyu unafahamika kisayansi kama Adansonia digitata, aina ya kipekee ya Kiafrika inayopatikana katika nchi 31 za Afrika ikiwemo Kenya. Kwa wengine hufahamika kama mti wa uzima, yani tree of life, kulingana na ripoti zilizochapishwa mwaka 2019 na shirika la kisayansi linalojulikana kama Royal Society Open Science. Huku mabadiliko ya tabia nchi yakizidi kuathiri misimu ya mvua, viwango vya joto kupanda na uhaba wa maji ukishuhudiwa, pamoja na tishio la usalama wa chakula, sekta ya ukulima imeathirika pakubwa. Wanawake wa kijiji cha Mzwanenyi, eneo la Mbulia Mbololo, kaunti ya Taita Taveta, wamekumbatia biashara ya mabuyu kukabili changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Kabla sijaingia kwa mabuyu haki, nilikuwa nazunguka huku na huku, ninachoma makaa, unakutwa na watu wa forest hapo porini, makaa naenda yote, unakimbia, unarudi nyumbani, unalala njaa. Sauti yake Marilyn Mwashimba, mama wa watoto wawili, akielezea jinsi alivyopitia changamoto za maisha, huku akisema ujio wa mradi wa Beula ulimuokolea maisha. Tulipoajiriwa hapa kwa mabuyu, nimeona maisha yangu yamebadilika. Hata vile nilikuwa kuchoma makaa, nimeacha kuchoma makaa. Sasa hivi hata watoto wangu nawasomesha, kwa nyumba yangu watoto wanaishi vizuri, wanakula wanakunywa, hata mwili wangu sasa hivi watu wakiniona hata nimebadilika. Josephine Mwasambo ni mama wa watoto watatu, naye pia alijihusisha na uchomaji makaa, uharibifu wa mazingira, kazi anayosema ni aibu, ila anashukuru mradi wa mabuyu. Wakati sikupata hii kazi nilikuwa ninachoma makaa, nilikuwa nafanya vibarua vya kufua. Tuseme kwa jumla kibarua yoyote nikiitiwa naenda kufanya kwa sababu watoto wapate nini? Riziki. Sasa sichomi makaa, vibarua sifanyi. Naona maisha yangu ikienda vizuri kabisa na watoto wangu wanasoma wote. Karibu nao ni Maria Mkawasi, mama wa watoto sita wasichana, anayevalia kofia mbili ya baba na mama. Anasema mume wake aliamua kubugia pombe na kuwekea mgongo masuala ya familia. Hasa nikimwambia nangu tungane hataki. Labda kofia mbili kwa kichwa. Nikifika nyumbani mtongo amekaa kwa amezingira moto hapo anaota moto. Hawana chochote. Nilipoingia kwa kazi mtongo akapata uniform akaingia shuleni. Mama mtoto sita anamtegemea. Wanawake hawa ni baadhi ya wanawake wengi wanaofaidi kupitia kwa mradi wa mabuyu ulioanzishwa na mfanyi biashara na mtaalamu wa masuala ya maendeleo ya kijamii kaunti ya Taita Taveta, Rachel Bali Mwakazi. Mradi huo wa Beula Gardens Cottage unanuia kumaliza uharibifu wa mazingira kupitia uchomaji makaa, ukataji miti kiholela, na badala yake kuongeza idadi ya miti, kubuni nafasi za ajira, pamoja na kuyakabili mabadiliko ya tabia nchi. Beula imetoka kwenye Biblia, kitabu cha Isaya. Mungu amesema hata kama ardhi yako ilikuwa haitamaniki, haina chochote, nitaibadilisha, itakuwa ya rotuba, itakuwa Beula. Biashara ya makaa ndio ambayo imekita mizizi, na nikawaza sasa, kwa kweli ukiangalia ndio inaharibu mazingira, lakini pia unahurumia hao watu, watafanya nini? Kuna kiwanda chochote ambacho kimeundwa ambapo wanaweza wakafanya kazi? Kwa sababu nilianzisha hapo ndio watu wa hapo wapate ajira. Niliona hata nikitoa watu wawili, watatu, wanne kutoka hiyo biashara ya kuuza makaa, na kwetu kuna mabuyu mengi, kwa hivyo nikawafunza pia kutengeneza huo unga, kunitengenezea hizo tembe, ndio nikamue mafuta, yani pole pole. Anasema nia yake ni kuwawezesha wanawake katika jamii kwa kubuni nafasi za ajira kupitia mali asili, sababu wanawake wanapitia changamoto tele zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, akielezea hili kama suluhisho. Itabidi tubadilishe mindset yetu, tuanze kufikiria mambo na water management na kuvuna maji. Ukiangalia huku kote, nyumba zote hapa huwa zimetengenezwa na haya mabati. Kwa hivyo ni vizuri tuanze kuelimisha watu kuhusu kuvuna maji kwanza, kwa sababu kuna upungufu wa maji kila mahali. Ni muhimu wakati huu kwanza wa climate change ya kuketi na kujadili na wananchi, yani vipi watu wanaweza wakahimizwa tena wafanye hizo kitchen gardens. Kilio kikubwa cha watu, maji. Zaidi ya wanawake 20 wamepokea mafunzo kuhusu mabuyu na bidhaa zake, na wameweza kuimarika kimaisha pamoja na kimapato. Kulingana na mtaalamu huyo, magunia 20 ya mabuyu hutoa kati ya 4% hadi 7% ya mafuta ya mabuyu. Aidha, kilo 270 za mabuyu hutoa kati ya lita 15 na 18 ya mafuta ya mabuyu.
Mabuyu baada ya kukobolewa hutoa bidhaa ya unga wa mabuyu, mabuyu ambayo huwekwa rangi na sukari kuleta ladha nzuri na ya kuvutia. Mafuta hutumika kwa ngozi na nyinginezo, huku masalio yakifanywa chakula cha kuku na mifugo. Mbali na wanawake hawa, kikundi cha wanawake kutoka shule za wakulima, yani Farmers Field School, walioko chini ya mradi wa ACREI, Agricultural Climate Resilience Enhancement Initiative, eneo la Mraru, Taita Taveta, walianza kuongeza thamani ya mabuyu ili kupata kipato zaidi kutoka kwa bidhaa zake. Afisa wa nyanjani katika shirika la chakula na kilimo duniani FAO, kaunti ya Taita Taveta, anayefanya kazi na vikundi vya wakulima, Abeid Mbatha, anaunga mkono ubunifu wa wanawake hao ongeza thamani kwa zao la mabuyu kwa mapato zaidi. Tunapoendelea kushuhudia mabadiliko ya hali ya anga, ni vyema sisi wote tuzingatie njia ambazo tunazitumia katika kukuza mimea yetu, na pia lazima tuangalie masuala ya lishe bora, na pia lazima tuangalie masuala ya afya yetu, na hapo pia tuweze kuangalia masuala ya mazingira ambayo tunayatumia kufanya kilimo chetu. Tukizingatia hayo masuala ya mabadiliko ya hali ya anga, hii inatuhitaji sisi wote pia tuwajibike na tuanze mambo ya value addition, preservation and also conservation of environment, ama utunzaji wa mazingira ambayo tunayatumia kukuza mimea yetu. Uhaba wa maji, mizozo ya mara kwa mara ya wanyamapori, ongezeko la joto, ukosefu wa vifaa muhimu, pamoja na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, ni changamoto zinazoendelea kuathiri wakulima sehemu kame nchini. Aidha, Mbatha anasema wakati umefika kwa serikali na washikadau wengine kuwekeza zaidi katika kuongeza thamani ya chakula ili wakulima wasipate hasara baada ya kuweka nguvu yao kwa ukulima, na badala yake waweke mikakati inayowawana na malengo ya Umoja wa Mataifa, yani UN Sustainable Development Goals, kuhusu upatikanaji, utoshelezi na usalama wa kudumu wa chakula ulimwenguni. Lazima sisi stakeholders ambao tunazungumzia masuala ya kilimo tuweze kuwezesha wakulima wetu waanze kuzingatia better production methodologies, waweze kutumia njia mwafaka kama teknolojia zile zinazostahili za kilimo, tuweze kutap into the ever changing environment, tap into the ever reducing rainfall season by season, so you have to embrace efficient production technologies. Lazima tuanze kutumia mbinu mpya za kilimo. Vile mabadiliko ya hali ya anga tunapoendelea kuyashuhudia, lazima tu diversify our production system. Tuanze kufunga wale mifugo mosoa, wale wadogo wadogo kama mbuzi, kuku na kondoo, because wanaweza kustahimili ukame na janga kama vile tunapoendelea kushuhudia saa hizi. Makala haya ni sehemu ya mpango wa AWIM, yani Africa Women in Media, kwa ushirikiano na UNEP Africa Environmental Journalism, na yameandaliwa nami Lina Mwamachi, kaunti ya Taita Taveta, Kenya.